Siku ya leo tunaendelea na kuliombea lango la kibali. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu ni faida au muhimu wa kuliombea lango la kibali. Na maombi tulionayo leo tunayounganisha na sadaka zetu ambazo Mungu ametupa. Tunachotafuta ni kuona Bwana anaturejeshea. Bwana asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mithali sura ile ya 3 na ule mstari wa 3. Mithali sura ile ya 3 na ule mstari wa 3, Biblia inasema, rehema na kweli zisifarakane nawe. Rehema na kweli zisifarakane nawe. Zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Mstari wa 4. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Unahitaji kibali na akili nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Unahitaji kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Unahitaji kibali kwa Mungu upate kibali kwa wanadamu. Hujapata kibali kwa Mungu, huna kibali kwa wanadamu. Ili upate kibali kwa Mungu, anasema rehema na kweli visifarakane na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Maana ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Kisoma ule mstari wa 5, anaendelea anasema, tumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Nini Mungu anachotaka kutusemesha? Watu wengi sana kinachowagharimu ni kutegemea vitu walivyo navyo, kutegemea akili walizonazo, kutegemea nafasi walizonazo, na wakaacha kutafuta kibali kwa nani? Kwa Mungu. Wakaacha kutafuta kibali kwa Mungu. Maana anasema ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Unataka kibali na akili nzuri, tumaini Bwana kwa moyo wako wote. Usipeleke tegemeo lako kwenye akili na mifumo ya kibinadamu. Usipeleke tegemeo lako huko. Watu wengi sana wameanguka maanguko makuu kwa sababu wamepeleka matumaini, wamepeleka mategemeo kwenye akili, kwenye mifumo, kwenye namna zinazo operate za kibinadamu. Na maandiko yamesema vizuri kabisa, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako. Unaruhusiwa kabisa kuzitumia akili zako kama ipasavyo, lakini usizitegemee. Watu wengi sana wameanguka, wamepotea, wametoka kwenye ramani, wamefutwa kwenye maeneo, kwa sababu walifikiri akili peke yake zinaweza kuwasaidia. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Watu wengine wameanguka kwa sababu walifikiri mali peke yake inaweza kufanya nini? Kuwasaidia.
Unaweza ukawa na mali usiwe na kibali. Mali bila kibali, anguko lazima lije. Kwa nini? Kwa sababu kibali cha Mungu kinapokuja kwenye maisha ya mtu, kile kibali huwa kinaachilia na akili, kinaachilia na hekima, kinaachilia na maarifa, kinaachilia na ufahamu. Kwa hiyo kuwa na mali peke yake hakutoshi kama huna kibali. Na ndio maana watu wengi sana wenye mali wameishia kuwa frustrated. Kwa nini? Alifikiri mali inaweza ikampa kibali. Unaweza ukawa tajiri lakini huna kibali. Kwa unapokuja kugundua kuna matatizo yanatokea, kila tatizo unataka ulisolve kwa pesa. Sio kila tatizo linatatuliwa kwa pesa. Na hiki kitu kimewagharimu matajiri wengi. Anafikiri kila tatizo linatatuliwa na pesa. Uwezi ukarekebisha tabia ya mtoto wako kwa pesa. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sio kila kitu kinatatuliwa kwa fedha. Kuna vitu unahitaji kibali kutoka kwa Mungu na akili nzuri. Akili itakayokusaidia kujua kitu cha kufanya. Anasema ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri. Na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Pale utakapomtumaini Bwana kwa moyo wako wote na ukaacha kutegemea akili zako. Kaacha kutegemea mali zako. Kaacha kutegemea utajiri wako. Nini ninachotaka kusema? Cheo bila kibali ni frustration, ni anguko linalokuja. Na ndio maana kuna watu wengi sana wamekuwa na cheo lakini wakawa hawana kibali. Kafuatilie kilichofuata. Hakukaa kwenye ile nafasi kwa muda mrefu. Kwa sababu kibali lazima kitangulie kwanza. Kibali kikupe hekima. Kibali kikupe akili nzuri. Suleiman alipopata cheo, alipopata ufalme, cha kwanza alichoenda kutafuta ni nini? Hekima. Kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Akusema nimeshakuwa mfalme wa Israeli. Akusema nimeshalisishwa nafasi. Alipopata ile nafasi, Biblia inasema akaenda akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa. Kakusanya viongozi wote waliopo, akawachukua akawapeleka Gibeoni. Nini anachoenda kukitafuta? Anaenda kuachilia sadaka. Hiyo sadaka kwenye moyo wake anataka nini? Kwenye moyo wake anataka Mungu ampe kibali. Anataka Mungu ampe akili. Anataka Mungu ampe hekima. Na ndio maana kafuatilie. Mungu anayejua mioyo yetu, anayetutazama, anayelijua wazo letu. Daudi alisemaje? Umenichunguza. Umeuchunguza moyo wangu. Umelijua wazo langu tokea mbali. Unajua hata kabla hujaomba Mungu ameshaujua moyo wako. Na ndio maana kuna wakati mwingine unaona maandiko yakisema hata kabla hujaomba nalikujibu. Maanake Mungu analijua wazo lako, anajua moyo wako, anajua mipango yako. Wakati Suleiman anakwenda Gibeoni kuachilia sadaka 1000 za kuteketezwa, kila mtu alikuwa anashangaa kitu Suleiman anafanya. Maana inawezekana ni mtu wa kwanza kutoa sadaka nyingi namna hiyo. Amekuwa tu mfalme, kakusanya kila anayemfahamu, kila ambaye ni kiongozi pale, chukua wote, tunakwenda kufanya ibada, tunakwenda kuachilia sadaka. Mungu anafuatilia moyo wake. Huyu mtu anataka nini? Huyu mtu anataka nini? Anapokuta yule ndugu amefanya kitu ambacho kimetengeneza historia, kafuatilia maandiko yanasema nini? Usiku huo huo Mungu akamtokea. Suleiman, hii kitu sio bure. Niambie unataka nini? Niambie unataka nini? Suleiman akaanza kujieleza. Akamwambia Mungu, umemfanyia baba yangu Daudi fadhili nyingi. Umempa heshima. Umemuinua juu ya taifa. Umempa kibali. Watu wote wamemheshimu. Watu wote walimsikiliza. Alikuwa na uwezo mkubwa wa kiutawala. Lakini alikuwa ni mfalme mwenye nguvu. Leo hii umeniketisha mimi katika hali ya kawaida. Viatu vyake ni vikubwa mno. Bwana asifiwe.
Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo Sulemani, unatakaje sasa? Ninaomba unipe hekima, nijue namna ya kuingia na kutoka mbele za hawa watu, nipate kibali nikienda mbele yao, nikizungumza nao wanisikilize, nikifanya mashauri wayaelewe. Mungu, hawa watu ni wengi kama mchanga wa baharini, ni wengi mno. Kila mtu ana mawazo yake, kila mtu ana fikra zake, kila mtu ana mfumo wake wa kimaamuzi. Ninahitaji nijue namna ya kuingia mbele zao, la sivyo nitaanguka kesho. Nini kilimsaidia Sulemani? Hakutazama cheo na nafasi aliyonayo kama ni jambo linaloweza likamsaidia kwenye maisha yake. Hakusema nimeshakuwa mfalme, yatosha. Hakusema nimeshakuwa na nafasi, inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Kinachowaangusha watu wengi sana, akishapata nafasi. Kwa hiyo umaarufu peke yake hautoshi kama hauna kibali. Unaweza ukawa maarufu na umaarufu huo huo ukakupoteza. Unaweza ukawa tajiri na utajiri huo huo ukakumaliza. Tena usikumalize wewe tu, ukamaliza na familia. Wale mabinti wanaohitaji kuolewa wanatakiwa kusikia hii. Uzuri peke yake hautoshi. Urembo peke yake hautoshi kama hakuna kibali. Na ndio maana mabinti wengi waliotumainia uzuri na urembo wao hawajaolewa. Kwa nini? Alifikiri hicho peke yake kinatosha. Kumbe anahitaji kibali mbele za Mungu. Aje mtu ambaye atakukubali uwe mke kwake. Vijana watanashati, utanashati peke yake hautoshi. Nahitaji kibali cha Mungu juu ya mtu anayetakiwa kuwa mke kwako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema umtumaini Bwana kwa moyo wako wote, usizitegemee akili, usitegemee umaarufu, usitegemee nafasi, usitegemee watu wanasema nini. Maana kibali kinaleta na akili kinaleta na maarifa. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa.